tuna CD audio matoleo matatu pamoja na DVD toleo moja. Audio ni shilingi 3000 na DVD 5000. Kwa hiyo baada ya sabato unaweza kuona utaipata. Karibuni. Bwana alipomwita Musa, hebu eleweshe. Ngoja nieleweshe.
Musa hakuingia Yerusalemu ama kale na duniani, lakini Musa aliingia Yerusalemu ama kale na mbinguni. Ukisoma kitabu cha Patrick Prophet ukurasa 34, tunaona namna Musa alikufa na baadaye Mungu akamfufua na kupaa kwenda juu mbinguni. Hivyo basi, nasi pia tukipitia vita vizuri vya imani, tutapaa na kwa maana na Musa, Enoki, Elia pamoja na Yesu mwenyewe katika sehemu mpya ya juu mbinguni. Aha! Sasa Isaya, yep. Unasemaje? Yeah.